Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Onyo kali imetolewa dhidi ya wanafunzi ambao watapatikana wakiendesha pikipiki kinyume na sheria kuwa watakamatwa na kutiwa mbaroni. Ni kauli ya viongozi wa bodaboda kutoka kaunti ya Kakamega wakiongozwa na Peter Ochango pamoja na Boniface Shinyiha wakiwa katika hafla ya kuapisha viongozi wapya waliochukuliwa au waliochaguliwa kuongoza eneo bunge la Malava katika sekta ya bodaboda, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Sami Shionga. Kizungumza aidha hii katika hafla ya kumwabisha kiongozi mpya wa bodaboda eneo bunge la Malava Boniface Shinyiha, viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kaunti ya Kakamega Peter Ochango wamesema baadhi ya watoto wamekuwa wakifunga shule na kujiunga na biashara ya pikipiki kisha wanasababisha ajali kutokana na ukosefu wa elimu ya sheria za barabarani, wakitaka wazazi kuwachunga wanao wakiwa nyumbani. Mara mingi tumepoteza watoto wengi kwa sababu hawajui sheria ya barabara. Uko na pikipiki, hakikisha ya kwamba ni wewe mwenyewe unakuja na pikipiki yako sokoni, utapelekwa police station. Aidha, mwakilishi wadi wa Chemche na ubunge la Malava Geoffrey Sikolia amewataka bodaboda hao kutoegemea upande mmoja kisiasa ili wapate ufadhili kutoka sehemu mbalimbali. Bodaboda hii si wanasiasa. Nyinyi ni wananchi wa kuleta amani na kuhakikisha sisi kama wanabodaboda tunafaidika kwa viongozi wote. Maneno yake Sikolia yameungwa mkono na mwenyekiti mpya Boniface Shinyiha pamoja na aliyekuwa mwenyekiti Jitunga Mseve, wakisema watafanya kazi yao na viongozi wa eneo hilo bila ubaguzi wowote. Yule kiongozi sio kiongozi tena, amekuwa ni mwanasiasa, mtu mkali, wamesema mtu mfisadi, mtu ambaye haheshimu viongozi watoko kwa wakubwa, hata wale walio elected hawaheshimu, hata serikali yetu ambayo inatulinda hapa haiheshimu. Kwa hivyo wakakaa wakawa na motion ya impeachment. Tunataka wakati huu hawa viongozi watusaidie, na hawawezi wakatusaidia kama hamna kiongozi aliye na maono. Sami Shionga, kaunti ya Kakamega.